Mtazamaji, viwanjani kuna haya mashindano ya bara Afrika ya mbio za baiskeli yameingia siku ya tatu hii leo jijini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Na sasa tunajiunga na mwanaspoti wetu Steve Keter ambaye anafuatilia makala ya mwaka huu, atupe taswira ya jinsi wenyeji Kenya wanapambana na mataifa yaliyokomaa kama vile Eritrea, Afrika Kusini na Rwanda. Keter, kufikia sasa Kenya wameona kivumbi ama wao ndo wameonyeshana kivumbi? Naam, shukran sana mwenzangu Frida. Na kama nikujuze tu, hadi kufikia sasa bado kipusa bahati hajaweza kutabasamu kwa upande wa Kenya, kwani hakuna hata Mkenya mmoja ambaye ameweza kumaliza kati ya zile nafasi tatu katika kitengo chochote ambacho kimeweza kuandaliwa hadi kufikia sasa. Hapo jana Kenya iliweza kumaliza katika nafasi ya sita na ya mwisho katika mbio za kupokezana vijiti almaarufu mixed relay, ambapo iliweza kushindwa na timu ya Eritrea ambao waliweza kuibuka, timu ya Rwanda na kunradhi, ambao waliweza kuibuka kidedea wakiweza kuwapiku mibabe wale ni Eritrea ambao waliweza kukua wa pili, na Ethiopia wakamaliza wa tatu. Uganda ambao ni majirani zetu wameweza kujikakamua zaidi, na hapo jana waliweza kumaliza nafasi ya tatu katika kitengo hicho cha kupokezana. Asubuhi ya leo mbio ambazo zimeweza kuandaliwa ni zile za kilomita 67.2, hizi zikiwa ni za wale chipukizi kwa kinadada, ambao Mkenya wa kwanza hapa akiwa ni Sherry Chepkemboi aliweza kumaliza katika nafasi ya 13. Mbio hizo ziliweza kushindwa na Tigay Nardos kutoka Ethiopia, kutoka Eritrea aliweza kushinda kitengo hicho, naye Miria Nentamu kutoka Uganda aliweza kujisatiti na kuwa katika nafasi ya pili, naye akiweza kufunga tatu bora. Kwa sasa mbio ambazo zinaweza kuendelea ni zile za kilomita 100 zikiwa bado ni za chipukizi, kilomita 100. Kumbuka hizi ni zile mashindano za masafa marefu ambazo ziliweza kung'oa nanga rasmi siku ya leo. Kilomita 100 ambayo tumeona tu Wakenya wakizidi kushindana, na kwanza ambaye imeweza kupita dakika chache tu, Kenya katika nafasi ya saba. Kwa hivyo hatujui iwapo atazidi huyo ni Muganda anaweza kupita hapo. Hatuwezi kujua kama iwapo Mkenya atazidi kushikilia nafasi hiyo ama anaweza kuboresha nafasi hiyo. Na nikimalizia nikujuze tu kwa siku ya kesho sasa mbio hizi zitaweza kutoka hapa Eldoret na kuweza kwenda katika kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet, ikiwa ni maeneo ya Iten, kuteremka kule chini, ambapo zitaanza na mbio za mashindano ya chipukizi chini ya umri wa miaka 23, ambapo kina dada wataweza kushindana katika mashindano ya kilomita 104, huku wanaume wakiweza kushindana katika mbio za kilomita mashindano ya kilomita 175. Siku ya Jumapili itakuwa sasa ni siku babu kubwa, siku ya kukamilika mashindano hayo, na zitaandaliwa zile mbio za watu wazima almaarufu senior katika vitengo zote. Kwa sasa narudisha kwako Frida. Asante sana mwanahabari wetu Steve Keter, ingawaje umekataa kabisa ni kuendesha baiskeli tukuone, lakini